Samani baba basi msifu Yesu Kristo. Mimi ni Pascal Maziku, ni mratibu wa utume wa familia ya nyumba aminifu. Naomba jitambulishe halafu niambie maneno walio mawili matatu tu. Kuna umuhimu gani wana familia kwa mwaka huu mtakatifu Yosefu kufika katika kituo cha Pugu? Karibu. Asante sana, mimi naitwa Bate Pambo, natoka basi ya Roho Mtakatifu Mdimwa, na tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mwaka mtakatifu Yosefu ambao baba mtakatifu ametualika sote tumwadhimishe kwa namna ya pekee. Lakini kwa vile mtakatifu Yosefu pia ni mlinzi wa familia zote ulimwenguni, basi kufika mahali hapa ni kujikumbusha zaidi fadhila za mtakatifu Yosefu, ili nazo zikitawala katika familia, basi familia zetu zitakuwa na ustawi unaostahili, lakini hasa ustawi wa kiimani na pia ustawi wa kiwajibikaji. Lakini zaidi ya hayo, maelewano yaliyo mema. Tunajua kwamba familia zinakumbwa na changamoto mbalimbali hasa katika ulimwengu wa kisasa, lakini zikijaliwa ule utulivu wa mtakatifu Yosefu, tutaweza kuzikabili changamoto ambazo zinazivamia familia zetu pasipo kupoteza mwelekeo wa ustawi wa familia sahihi. Baba, nakushukuru sana. Asante sana. Basi umesikia maneno mazuri ya Abate kwamba wana familia tusiache kuja katika kituo hiki cha hija cha Pugu, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, ambacho kimezinduliwa hii groto ya Mtakatifu Yosefu imezinduliwa rasmi leo. Thank you.